Kagomange kwanyik chekiboishe ak chetakoboishe kwa askarikab luget koboiboenji neki Chief General nebo askarikab luget eng emoni Daudi Tonje. Kakiboiboenji Tonje kosubkei ak kakwautiet noto kiib kongete kondochi askarikab luget eng kenyitab 1996 nekikoch boroindo kwonyik chekergei ak nebo murenik neboto katunisiet ak melekwek chekergei. Kosubkei ak Tonje komwa kole kiib kakwautiet noto ko agenge eng yaetab boisienyi ako magere ine ko kit nekimokobo kotugul. Mimi nilifanya kazi yangu kama kawaida. Leo naona kumbe labda niliwakuza. Watu mpaka wanataka kuja kusema asante. Lakini kwa mimi nilikuwa nimefanya kazi yangu, nimetimiza, nimestaafu. Kamwa kole king'ololchin koboto ko neking'ate ng'atutik akeisto women service ko noto kikoch kwonyik konyor imanda ak katiaknatet nebo koboisyechi emoni kou murenik. Ilitubidi tujadiliane na bunge. Tuondoe women service ko na wanawake waingie kikosi chochote kwa jeshi. So women service ko iliisha wakati yangu na wanawake wakawa wana equal pay, equal opportunities kama wanaume kutoka siku hiyo. Kamwa chonginda ngwae kole kimuch kobunu uinwek chechang ako boiboenji walet noto kiib Daudi Tonje yekingonam kandoinatet. Haikuwa inakubaliwa hata ikale kitu watu walikuwa naosho kwa kiwanja ukiwe yani kulikuwa na shida mingi sana ile haijaionekana Kenya, lakini Mungu alisaidia hiyo ikaisha. I worked for that 3 years. I retired 2006 mwezi wa 10 tarehe 24 karudi. So nikawa niko kazi na watoto wawili wa corruption. Si ni ukweli? Kwa sababu tunakubaliwa ni kujificha na kujitetea na hivyo. So I had a family ambayo haina baba. Watoto hawana baba because I could not get married. Kaimuch kobar baibaiyet ngwai kwonyichotok eng nekamwa kole kicham kondoi siyet ichek contract nebo kenyishek somok ak kikiisto ichek eng boisiet eng kasarta nekamanach. Ulikuwa una sign 3 years contract. Ikiisha una renew. Sasa ukipata mtoto, you have to go. Ukiolewa, you have to go. Alafu iko wengine walikuwa maybe amepata mimba, lakini ameficha haijapatikana. Sasa vile hao walikuwa nafanya, alikuwa anaenda na saa, anaachia mama yake hiyo mtoto wa one day. Anakuja kwa kazi, kwa sababu yeye anataka kazi, dialee hiyo mtoto. Mimi nimezaa watoto wangu wawili nikiwa hiyo jeshi. You can imagine naenda parade, hakuna mtu anajua niko na mimba. I gave birth to my firstborn. Nikaendelea na kazi. Secondborn nikagudurikana. Nikatoka. Kongete county nebo Transzoia logoyekab emet bo Kass. Kainenyu ko Gladys Yator.